Guys, welcome back again. It's Big Stevo once again with a very beautiful lady. Atatuambia jina yake and what she has for us as youth. Ndio. Haya, let's go. Naitwa nani? Mambo. Naitwa Aisha Mohamed. I am a poet. Poet. A mental health activist na a youth activist. Manze leo ni kuwakumbusha your mental health matters na kuambia pia youth nyinyi ni mashujaa. Nyinyi ni mashujaa, to be honest. You guys are amazing, awesome. Manze nataka ujipigie makofi ukiona hii video. You're an awesome person. Na don't give up. Don't give in. Ukiona mashida inakufanya uzame, tafuta watu. We are a community. Atuwezi fanya kitu solo. Yeah, man. I think that's all. That's all. she's Aisha. She's one of my best friends lately. Na tumobu zinakuja, sindio? Yeah, exactly. So, to all the youth up there, to all the shujaas up there, your heroes and your heroines, let nobody underrate you. Sawa? Kamaza, we ni shujaa, sindio? Tunaambia kuambia uwezi make. Tunaweza make, sindio? Exactly. Tunaambiaje happy mashujaa. Happy mashujaa day. Wow. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Sawa. Thank you guys. Bye. Bye. Cut.